Nayo kamati kuu ya kutekeleza maendeleo katika kaunti ya Narok imewaonya wafanyabiashara wa mchanga na changarawe kupunguza uzani wanaosafirisha kwenye malori ili kuzuia kuharibika kwa biashara za barabara katika eneo hilo. Kamishna wa Narok Evans Achoki alizungumza baada ya kuongoza kamati hiyo kutathmini ubora wa barabara iliyojengwa yenye umbali wa kilomita 82 na iliyogharimu shilingi bilioni 2.2. Pia alihimiza haja ya kukutana na wafanyabiashara hao ili kuwahusisha katika mazungumzo kuhusiana na uzani unaostahili. Achoki alisema iko haja ya kutunza barabara ili kuimarisha sekta ya utalii kwa kuruhusu uzani utakaokubaliwa kisheria. Just want to stress that we will meet with all the sand harvesters that are using this road because of the overloading. After meeting them, we will ensure that there is a way bridge here so that this road, the lifespan of this road is longer. We know this is a very important road because it leads to the 8th wonder of the world, and therefore we must do everything that we can to ensure that this road is durable and it lasts longer.